Karibu tena mtazamaji wangu, tunapoendelea na somo la utoaji. Na kumbuka tulianza kwa kusoma Malaki 1 mstari wa 6 hadi 8, na tukasoma pia Luka 12 mstari wa 32 hadi 34, na akasema tujiwekee hazina mahali ambapo wevi hawawezi wakafika wala nondo. Na anasema mahali hazina yapo ipo, basi na moyo wako uko pale. Na tukasema last time utoaji ni kuhusiana na uangalizi, utoaji unahusiana na uaminifu, utoaji unahusiana na upendo, utoaji unahusiana na kutii. Na hivyo tukasoma pia Malaki anasema ikiwa mimi ni baba, iwapi heshima yangu? Na wakakuwa na shangaa makuhani, tumekudharau kwa njia ipi? Anawaelezea sadaka mnazoleta, vingine ni vipofu, viwete, na mali hiyo ndio mmekuwa mkileta. Lakini leo hii nataka tuangalie sasa dimension tofauti za utoaji katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msema kweli. Kwa hivyo najua kumekuwa na mijadala mingi kuhusiana na utoaji. Lakini niruhusu leo tuandamane na wewe moja kwa moja kutoka katika neno la Mungu. Kutoa kwa kwanza ambapo nataka kushiriki na wewe ni kutoa kwa hiari. Neno la Mungu linazungumzia utoaji wa hiari. Aina hii ya utoaji unatoa kulingana na vile moyo wako unakusukuma kutoa. Unatoa kulingana na kutaka kwa hiari yako. Na iko katika neno la Mungu. Na nitakusomea maandiko kadhaa. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 35, ukianza mstari wa 4 hadi 5. Anasema na Mungu akamwamuru Musa awaambie wana wa Israeli kuleta sadaka. Na akawaamurisha walete sadaka kwa hiari kama vile mtu angependa kutoa. Na akasema ilikuwa ni amri ya Mungu, lakini ilikuwa ni kwa hiari wataleta sadaka ile. Na Biblia inasema wakaleta kwa hiari. Na Biblia inasema wengine wakaleta dhahabu, wengine wakaleta fedha, na wengine wakaleta bronze ama shaba. Wakaleta vitu hivyo vyote kwa hiari. Kumbuka nilikuambia mara nyingi tukiongea kuhusu kutoa, watu wamewazia tithing na wakaona kuwa tithe ndio climax ya utoaji. Na kumbuka nilikuambia last time tithing ni nasari ya utoaji. Na kama hujaanza kutoa hata fungu, basi haujaanza kutoa. Maana kuna kutoa kwa aina ingine ambayo ni hatari, ambayo itakushinda kama hautaweza level hii ya tithing ya nasari. Na hiyo tutaongea wakati mwingine. Lakini kuna dimension moja inaitwa ya hiari. Imagine kwa hiari watu wakaleta dhahabu. Leo hii sijui kama kuna mtu anaweza jiambia tu atoe dhahabu. Iwe ni dimension ya utumishi, service, iwe ni dimension ya rasilimali, iwe ni dimension ya fedha, iwe ni dimension ya utumishi, dimension yoyote ya utoaji. Uwe na mtazamo mpana, si wa fedha tu peke yake. Tunapozungumzia utoaji, sijui ni wangapi wanaweza wakatoa fedha, wakatoa dhahabu. Maana wanasema kwa hiari walileta dhahabu, wakaleta fedha, wakaleta na pia shaba. Na ukisoma pia fungu la 36 ya Kutoka mstari wa 6 mpaka wa 7, Biblia inasema walileta vitu vile, nyuzi za kushona nguo za makuhani, wakaleta vitu vilivyohitaji kwa nyumba ya Bwana. Wakaleta vitu hivyo vyote mpaka Musa akawafungia, akasema vimetosha. Leo hii sijui kama kuna watu wanaweza tumika kwa nyumba ya Mungu kwa hiari. Watoe vitu kwa nyumba ya Mungu kwa hiari mpaka kuhani aseme imetosha, ama mpaka Mungu aagize kuhani kumwambia vitu hivi vimetosha, kwa sababu ya ujenzi, kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya wajane, kwa sababu ya wasio na kitu chochote. Sijui kama leo hii tunaweza fika hiyo level. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa 2 sura ya 9 mstari wa 4 mpaka 8, anazungumzia kuhusu utoaji wa hiari. Na anawaelezea wale watu, anaelezea jinsi walitoa kwa hiari. Na anawaelezea hao wapendwa, mjiandae tutakapokuja na wapendwa wa Macedonia, tusije tukaaibika. Kila mtu kwa ahadi aliyotoa, kile moyo kilimwambia aandae, ndio tuposa tutakapokuja tusitahayarike na wana wa Macedonia, kwa sababu wana wa Macedonia walikuwa wamepewa neema ya kutoa ya zaidi ya kupita kiasi.
na walikuwa wanatoa kwa hiari, kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Kwa hivyo anawaelezea katika sura ya 9 ya Wakorintho wa 2 kuanzia mstari wa 4 ukienda mpaka 8. Anawaelezea ya kwamba, alafu anafika mahali anasema mtu apandaye haba atavuna haba. Nataka nikuelewe, nikueleze ya kwamba katika aina hii ya utoaji ya hiari ni aina ambayo wewe ndio unadetermine mbegu unayopanda na itadetermine mavuno utakayovuna. Kwa hivyo anasema ukipanda haba utavuna haba. Hiyo ni dimension ya utoaji na imeandikwa katika neno la Mungu. Na anasema Mungu hadhiakiwi, wala wewe usidanganywe pale nje. Ni wewe unadetermine dimension ya utoaji, ni wewe unadetermine the seed na unadetermine the harvest. Kwa sababu ukiweka mbegu kidogo, basi unavuna mavuno kidogo. Kwa chochote unafanya, iwe ni katika masomo, uwe na time kidogo ya kusoma, basi mtihani, usitarajie muujiza. Iwe ni katika kujifunza kucheza piano, jinsi unatoa muda kujifunza kucheza ile piano, na ndivyo matokeo inatokea. Zaidi unavyojipeana, zaidi mambo inafanyika. Ndivyo hivyo, hii inaitwa sadaka ya hiari. Ukisoma hapo chini anaeleza ya kwamba na Bwana anaweza kufanyisha neema yote iwe ya kutosha. Neema ya biashara, neema ya watoto, neema ya kazi yoyote ile, neema ya upako. The more unajitolea, the more matokeo yanaonekana. Hiyo ni matoleo ya hiari. Ukisoma Wakorintho wa 2 sura ya 8 mstari wa kwanza hadi 6 anaelezea, nami niwaelezee neema iliyokuwa juu ya Wamasedonia. Anasema na umaskini wao walitoa. Na wakatusii pia tuchukue sadaka zao. Huyo ni Paulo anasema kwa hiari, anasema kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walitoa. Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walitoa. Kwa hivyo, na anasema kwa hiari, kwa kutaka walitoa. Ukiwa na nafasi, soma maandiko hayo ambayo nakupa, itakusaidia sana kuelewa masuala ya utoaji. Na nataka nikueleze ya kwamba katika dimension hii ya utoaji, utoaji wa aina hii inatuelezea ukomavu wako katika uangalizi wa rasilimali za Mungu. Iwe kama ni katika fedha, it shows us your maturity in financial stewardship. Inatuonesha kwa hiari walileta fedha, wakaleta dhahabu, wakaleta shaba. Kama wewe umeshindwa kutoa fungu la 10, 10%, je, unaweza leta dhahabu? Unaweza toa kwa hiari? Na ndio maana nikasema tithing ni kindergarten ya utoaji. Ndio umeanza tu. Tunapokueleza kuhusu kutoa fungu, huo tu ni mwanzo, ni mlango, gateway ya kutoa. Maana kuna vitu vya thamani ambao Mungu anaweza akakuamini navyo. Luka 16 anasema kama uwezi aminika na mali ya ulimwengu huu, the unrighteous mammon, who will put unto your trust the true riches. Kuna kitu kinaitwa utajiri wa kweli. Na kama unaweza aminika na rasilimali ya ulimwengu huu, basi Mungu atakuamini na utajiri wa kweli. Na katika aina hii ukisoma pia Zakayo alivyotoa mali yake, ilikuwa ni kwa hiari. Luka 19:8 inatuelezea hadithi hii. Akasema kwa yote niliye mnyang'anya nitarudisha maradufu. Na anasema nusu ya mali yangu natoa kwa hiari. Kuna sadaka inaitwa kwa hiari. Ni mchungaji Mtuka, hadi wakati mwingine, Bwana akubariki. Ninaporejea kuonesha dimension nyingine ya utoaji katika jina la Yesu. Umebarikiwa. Amina.